Vipi mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya story za 254. Mimi naitwa Doris Moto na leo napiga story na Dr. Cassypool, ama ukitaka chawa wa rais, ama ukitaka incoming governor wa Nairobi County. Uko vipi Mr. Governor? Mungu anasaidia siku zote, Mungu ni mwema. Unajua nikisikia natoka kwa mdomo wako na sija kuuliza, inamaanisha kuna kitu tayari imeshaingia ndani yako ya kwamba mimi ndio governor. Huyo ni Mungu ananena ndani yako. Huyo ni Mungu ananena ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Sasa watu wajitayarishe tu. Doris, nikikula Biblia nakupa kitu kwa county. Unasaidika, kaa karibu na mimi. Tembea na mimi Doris. Tutembee kwa hii safari. Na ambia vijana ukiwaona pale nje kwamba Governor Cassypool ako tayari. Amesikia mwito yao na atafanya kazi kulingana vile wanataka, na nitahakikisha kwamba tumepigana na kitu inaitwa kukaa juu ya mawe. Vijana wapate kazi, kaunti ni kubwa, waandikwe kazi. Vijana wapate kazi bila mapendeleo, vijana wanaumia. Sasa kama governor, na najua ndo ataniweka kwa kiti kupitia mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi wamesaidika. Vijana waache kutembea, wanatembea tembea huko, wana kitu ya kufanya. Tutasaidia vijana, vijana wapone, vijana wapate kazi, vijana wasikie vizuri. Hata ukiamka asubuhi usikie uko vizuri kwamba Nairobi inakontroliwa na Cassypool, utafurahia, utavuta hewa safi ukijua inakontroliwa na iko chini ya uongozi ya Cassypool. So vijana wasaidika, wale vijana tena unao wameketi tu hapo kazi. Lakini daktari, kuna mtu kwenye mtandao alisema wewe tu, hakuna mtu ambaye umesaidia, so uwezi kuwa governor na wewe tu ni makelele tu. Unajua shida ni ya kwamba mtu mwenye anaongea labda hatujuani, hanijui, simujui. Lakini naweza kuambia Doris, tarehe 7 nafanya kitu inaitwa big announcement. Town itasimama. What I've achieved from January mpaka December, na nini nimeleta mapinduzi gani kwenye tasnia ya muziki. Nimekuwa nikipigania wasanii, nimekuwa nikipigania tasnia ya muziki ya Kenya, nimekuwa nikivurutana na Watanzania kuhusu ya kwamba waweke heshima kidogo, tufufue tasnia ya muziki ya Kenya. Kuna mengi machafu ambayo nitaipasua, nitaitoa. Na utapata invitation ya kukuja kwa big announcement. Big announcement ni mbaya. Watu wakuwe tayari kwa sababu watu wataumia. Kwa sababu tunaenda kuhakikisha tumetoa kila mtu ambaye amekosea tasnia ya muziki ya Kenya, tunamwanika. Yes. Niliona kuna mali ulisema kwamba wewe ni rastaman. Najua rastaman is always a peaceful man. Si ni kweli? Yes, a rastaman is always a peaceful man, and that's why niliingia kuwa Rastafari. Mimi ni rasta ambao sina dread. Mimi ni rasta ambao sikuli majani kutoka Jamaika. Mimi ni rasta ambao ni rasta kiroho. Rasta? So wewe usupport ile ni notion ya Wajakoya? Mimi ni rasta kiroho. Kama kila mtu na beliefs yake, kuna watu ambao ni Wakristo na bado wanaingia kwa room wanavaa condom. Inamaanisha wao ni kivyao. Kuna wengine bado ni Wakristo na bado wanakunywa mvinyo. Na wachungaji na bado hatuwezi kujudge mtu kulingana na vile wao wako. Na mimi nimelelewa kwa background ya Ukristo. Najua Mungu sana, napenda Mungu sana. Na hata juzi kuna wimbo tumefanya na Kimbikimbi. Why tumefanya wimbo na Kimbikimbi? Tumefanya wimbo kwa sababu number one, tuliketi chini na Kimbikimbi tukasema Mungu ametupa maarufu, tunajulikana dunia mzima, Kenya mzima, turudishie Mungu shukrani aje. Tukaingia studio tumefanya worship song. Mbona tu kufanya mabuda wakaamua wachezewa nini hizo kiupumbavu? No, tunashika kifua ya Mungu. Tunashika kifua ya Mungu, tunaambia Mungu, asante kwa umbali umetutoa. So mimi ni Mkristo na unafaa ujue hivyo. Na wacha nikwambie, ukiangalia culture za Rastafarians na Wakristo zinaingiana. Kwa sababu wanasema kwamba usiibe, usilale na mke wa wenyewe, usifanye uzinzi. Hizo ni ma commandment ambazo wao wanazingatia. So mimi ninazingatia commandments ambazo ziliwekwa, ya kwamba kulala na mke wa mtu ni dhambi. Usishike mke wa mtu, mke wenyewe sumu. Unapatiwa pointi? Kuna taku na wake wa watu, lakini mimi nakataa. Usiibe, mimi siibi. Unapatiwa pointi? Truth Watch Dog ni boy wangu, nampenda sana. Na anaongea ngo kweli, nijutaje apate exposure mzuri na platform poa. Truth Watchdog ni mtu mwenye mimi naweza kuambia ningependa nifanye naye kazi. Na nitafanya naye kazi hapa mbele, nitamuita. Na kuambia hapa mbele itakuwa mbaya. Tukishasafisha industry tunaingia sasa kwa siasa. Tabazia. My friend, tutafanyia unyama watu. Ya kwamba tukijua una ujinga tunakuanika. Na hiyo tunatembea, mbona tunavimba?
Alafu niliona MP Salasya alikuwa amefanya video pale ni kama alikuwa mlevi kidogo. Sasa wewe unaniambia nini? Ukiona mtu mwenye anafanana God must be crazy, wale watu wanakimbia huko kwa mabushi. Huyo ni mtu mwenye akifanya hizo video zinakusurprise. Si uko hivyo, yuko sawa. Ule ni MP mwenye alitoka nyumbani kwa shida, alichaguliwa kimungu mungu. Alipewa MP, lakini kitu ya muhimu nasikia kutoka kwake anafanya kazi. Watu wa Mumias wanalia wanasema kijana anafanya kazi. Na by the way, take it to the bank. Take it to the bank. And bank it in the morning, very early in the morning. He's the next governor of Kakamega. Bwana tunachukua hizi vitu asubuhi, nitakupangia magavana. Kakamega County, tunaanza na nani? Peter Salasya. Ndio the next governor, Kakamega County. Kisumu County, Babu Owino. Nairobi County, Cassypool. Mombasa, Jichopevu. Sio nimekupangia kazi. Na Meru. Sijui Meru. Mungu anasaidia. Tumemaliza hiyo maneno? Yote 5-9 Mungu ni mwema siku zote, na ukirudi ambia watu wazidi kuomba Mungu na washike Mungu. Na Mungu ni mwema. Sasa? Sawa. Mungu anasaidia. Nashukuru incoming governor.